عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، حوله ندندن. Hapo hapo kwenye mahaba ndipo patamu. Hakuna kitu tamu kama mahaba, na hakuna kitu utungu kama mahaba. Lakini wenyewe watuambia ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu la amri hadha fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Hapa ndipo mahala ambako mpazito. Tumesikia bishara hapa, Mwenyezi Mungu aihakikishe. Lakini usihitajie kupewa bishara kama hii ukaona basi mimi nimo. Wewe mwenyewe tukua mizani, na mizani ni hini tulioizungumza hapa, kwamba kaida yatakikana kwamba innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sisi twadai la tadai fasidqu lo alama, usiwe na madai kusema hivi na hivi na hivi na hivi. Apendaye huwa na alama. Alama yako ya kuwa wewe wampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, una alama gani? Alama yako kubwa ni al-inqiyad, kumfuata huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hayo aloamrisha, kwa hayo yapendekeza, kwa hayo yakataza. Na kitu cha kwanza katika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alokuja nacho, alitutaka sisi tuwe ni umma, si ummi. Yeye ni mtume ambaye ni ummi, lakini hakuna katika sifa za umma wa mtume uwe ni umma ummi, bali watakiwa uwe ni umma wenye kutangulia kila umma uliotangulia katika kisomo. Haitokuwa kweli mtu wa yeye adai kuwa ampenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hata kumsoma yeye mtume hajamsoma. Na haya masikitiko sana, kwa kuwa wengi tunaosema twampenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatupendi kumsoma mtume. Niateni niwe muwazi, mutanisamehe, lakini mimi hupenda, sipendi kuipumbaza, napenda kueleza, na hunu ni wakati twaishi. Hafla tunazozifanya ni hafla muhimu sana, lakini hazitoshi katika kumsoma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hafla hakuna mbele yake kama hiyo hafla. Ingawa hafla ya kwanza iliyowekwa ni hafla ya kusherehekea elimu, hii la yakhtalifu fiha ithnan. Malaika hawakuambiwa kumsujudia Adam ila kwamba baada ya kuwa waallama Adam al-asmaa ilmu. Hafla ya kwanza ilmu, na Adam alipata bahati kuwa ndio kiumbe cha kwanza, lakini ilmu aliyokuwa nayo Adam si ilmu aliyokuwa nayo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa yafaa kusherekewa mtu kwa ajili ya elimu, mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndio muallimil kul. Tumsalieni mtume. Lakini hii ilmu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika na utukufu wao na ibada walonazo wamsujudie Adam, kwa kuwa hajawahi hata kuabudu, lakini ana elimu tu jula kwa nyimu na ibada zote, msujudieni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaja akatuhimiza kwa jambo kama hili la ilmu, na yeye mwenyewe akasema inna ma bu'ithu muallima, mimi nimetumwa kazi yangu ni kuelimisha. Yesi si umma ambaye tumetumiliziwa huyu mwalimu twasoma? Tujiulizeni haswa watu ambao kwamba twenda maulidini, twasoma elimu kwa namna itakiwavo tusome, au tuna kipimo maalumu? Tukisha kufika kila mmoja elimu huiweka kando, sababu akitazama aliosoma ana future gani, ana maendeleo gani, ana izdiharati kiasi gani. Leo twawatarajia vijana chipukizi wangapi ambao kwamba tuweza kusema hawa ni khulafa kwa wanazuoni tuliowakosa, fulani na fulani na fulani na fulani, au
Leo ni nani ambao kwamba tuweza tukawaita vijana tukawaambia kuna watu watakazungumziwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukisikia watu wamtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, wewe waweza kusimama upande wa pili ukaeleza sifa? Maana matatizo yaliyoko ni mtu akiposti yoyote ya kumuelezea Mtume kinyume, wewe kubwa lako uliwezalo ni moja tu, laanatullahi alayka, umlani yeye. Lakini ingekuwa ni uzuri uelezee upande wa pili, wewe eleza huyu Muhammad ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. La, Muhammad si kadhaa, Muhammad ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini faqidu shay'in la yu'ti, we mwenyewe humjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wampenda, sikatai kwa wampenda, wampenda zaidi aelezao kuhusu haya mahaba, lakini humjui. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituelezea wale ambao kwamba wamkanusha, ila yao kubwa ni moja tu, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Alieleza Mwenyezi Mungu tatizo ni kuwa hawamjui. Kukosa kumjua ndio wakamkanusha, kukosa kumjua ndio wakamtukana, kukosa kumjua ndio wasimfuate itakiwavyo. Hakuna alomjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa namna itakiwavyo akawa ni mtesi. Hakuna anayemfuata Mtume, anayemjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa namna itakiwavyo akaamiliana muamala wa riba. Hakuna anayemjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa namna itakiwavyo akahimili usra wake ukawa watoka mutabarija mutazayina. Kwa sababu angejua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa akaambiwa, qul ya ayuhan nabiyyu qul li azwajik, Mtume akawaambia wake zake, wa banatik, akawaambia binti zake, wa nisa'il mu'minin, akawaambia pia nisa'il mu'minin, waambie kitu gani? Yudnina alayhinna min jalabibihin, wajifinike, wajistiri. Leo sisi ambao kwamba tuje kwenye maulidi, wewe toka, sijasema haya, sijui kama mimi nimeingia vitotoro, maana njia zimezibwa sharkan wa gharba, Mungu awabarikie. Sijui hata kama, lakini maulidi mingi ukenda utaona wanaohudhuria maulidi wamtukana Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Mwanamke amekuja mutazayina mutabarija, huyo amekuja kumsifu Mtume, amekuja kuelezea kinyume na sifa za Mtume. Hii ndio hakika tunaoishi. Kwa hiyo mahaba yataka sidqul ittiba, ukweli wa kufuata. Vipi Mtume ataka mtu atoke? Vipi wewe amekuamrisha uamrishe familia yako, wa amura ahlaka bisalati wastabir alaiha, waswali. Mwingine akimbilia maulidini hata swala haya swali, ukimuuliza kwambia ah, nasahau kamwe. Yani yeye kuhudhuria maulidi mbora kuliko kuswali. Yeye Mtume kitu cha kwanza aliambiwa wa amura ahlaka bisalati, na yeye akaja mpaka mwisho wa uhai wake, as-sala as-sala wa ma malakat aimanukum, swala na wanawake, maana wanawake ndio hawaswali sana. Swala na wanawake, maana hiyo swala na wanawake, ukitaka kuifanya namna hiyo, swala na wanawake, yani nawahimiza swala na wanawake, hasa nawahimiza swala, au swala isimamieni vizuri, wa ma malakat aimanukum, na wanawake wasimamieni vizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja na risala ya kusoma, na katika kusoma mwanzo ni kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini leo vijana wengi hawamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza hawajapewa nafasi ya kusomeshwa Mtume, hawajapewa ile nafasi ya kumsomeshwa ule Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asimamao hana nafasi ya kuweza kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali pengine awaeleze ambao kwamba hawampendi Mtume, ambao sisi tumekuja hapa tunataka tumjue huyu tumpendaye, ili tuongezwe mahaba juu ya huyu tumpendaye. Mingine hayatuhusu, yanayotuhusu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tutaimba katika nyimbo zetu, tutatoa katika kasida zetu, kila mtu ana wake na si wetu ni nani? Ni Mtume. Basi natuelezewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ndiye anayetuhusu, ndio tulotoka kwa ajili yake yeye, ndio tumekusanyika kwa ajili yake yeye, ndio tulioata shughuli zote kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo tusomeshwe huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja sana akahimiza elimu kwa njia tofauti tofauti, na akaeka sifa kadhaa kadhaa juu ya elimu. Lakini tuulize leo, elimu haswa ya dini, mimi nikizungumzia elimu nazungumzia elimu haswa ya dini. Leo masikitiko makubwa, weangalia kabla ya
ya wiki kadhaa ilikuwa kila anayehutubu huambiwa bwana tuombe na Mungu zijana wafanya mtihani wa faulu, lakini huhaiyafikia wakati ukasikia zijana ufanya mitihani madrasa wa faulu, kwa sababu huko madrasa afaulu afeli sio malengo, amepekwa ni culture, ni kitu ambacho kwamba sisi tumetukua ni kitu cha kawaida. Ainuki yao tapekwa madrasa, lakini we nenda madrasa, tuna malengo, ushikane uoane uwe waweza sasa umalizie kule ambako ni muhimu. Ilmu ya dini tumeiweka ni second priority, elimu ya sekula hii tumeiweka ni first priority. Siko hapa kuipinga hiyo elimu, lakini niko hapa kukuelezea umuhimu wako wewe ni kuisoma dini yako, na katika dini yako ni kumsoma mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati itakapokutokea lolote la Uislamu kutiwa illa, wewe unao maelezo ambayo kwamba yaonesha Uislamu hauna illa, ni ule anaotia Uislamu illa yeye hajaufahamu Uislamu. Lakini ikiwa wewe mwenyewe hujaufahamu, utafika uweko katika hali ambayo kwamba ya kulani, ya kutukana, ya na asofanya lile ukamwona na yeye pia hana maana. Maana sangine mtu huja akakutagi aswa, angalia ustadhi huyo anavofanya, angalia anavolani nini, mtu ameweka picha ya nguruwe juu ya Alkaba, wewe tu kwa picha ya msohafu weka juu ya Alkaba basi yeye ameweka hili, wewe huna uwekalo, wewe lako la kulani. Dini yetu haikuja namna hiyo. Makureshi walikimtukana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alikimwambia nini? Aliwatukana wale? Sunna ya mitume si kutukana. Walipokuwa wakitukana mitume, inna la naraka fi safaha. Kala ya qaum, laysa bi safaha, bas, halas. Tukuona ni mjinga. Mimi si mjinga bas. Sio mjinga ni wewe. La, hakuna katika sunna ya mitume. Angalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa yeye ni bora kushinda mitume wengine, hata kujibu hakujibu yeye. Hawa mitume wengine angalau walijitetea wakasema laisa bi safaha. Ama yalipofika masala ni kufungamana na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipomwambia yeye ni shair, akawa Mwenyezi Mungu akamjibia. Walipomwambia yeye ni majununu wa masahibukum, hata yeye hakunena ma ana bi majununa. Wa masahibukum. Wama sahibukum bi majunun. Sababu hakuna masala ya radi ya kutukana, kwa sababu msingi aliyokuja nao laysa almu'minu litu'ani wala la'ani wala alfahishi wala albadhi. Haya, hakuna katika Uislamu haukuja na tabia hiyo. Leo ikiwa Muislamu mtukana Muislamu, tena pangine atumie nembo ya kutukana katika mimbari na sallallahu salama talafi, au katika nyumba ya Mungu na mtume asema laysa almu'min. Mumin haijui tabia hii. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu arda, wakati wa khilafa yake huko na Sayyidina al-Hasan, aje mtu amtukane. Sayyidina al-Hasan amwambia ya abataha, humsikii huyu akutukanavo? Nimemsikia, nifanye nini? Humjibu. Akamwambia mataa arafta anna abaka sababu, ulisikia lini babako ajua kutukana? Mimi mamangu alionilea ni Khadija, babangu alionilea ni Muhammad, ni nyumba haijui matango. Mata ahata na baka sababu, wewe umesikia lini sisi tukijua kutukana? Lakini leo tuulize, ni nani wanaojua matango zaidi kushinda Waislamu? Sisi Waislamu tuna matango kushinda soko wa Waislamu. Kwa nini? Kwani sisi usomeshwa matango? Kwani sisi usomeshwa matusi? Lakini tumeata qiyam, sababu mtume sallallahu alaihi wasallam twampenda bila ya kumsoma. Huu ndio kweli jamanini. Tumsomeni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio yatakiwa tusifu, tuweke mahafalati mpaka wajue wale wasompenda mtume kwamba huno ni mwezi wa kusifiwa mtume na mtume watangazwa, kwa sababu katika mmoja katika mahaba Mwenyezi Mungu aliyoyazungumza kule alisemaje, falladhina amanu bihi wa azzaruhu. Sio kumwamini tu, yoyote atakayemwamini mtume bila kumtangaza bado imani yake haijatimia. Yataka kumtangaza, lakini hakika ya kumtangaza ni kumtangaza kwa ilmu, tuonekane sisi ni umma ambao kwamba tumesoma tumemsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashara alhadirin, sikujua mimi kama nimepangiwa kuzungumza, lakini naona pia huu muda nilozungumza, manake usikia huko hutokota tini, labda mimi huacheleweshewa matumbo kembecho, sisi waamu sema matumbo huyuka. Sasa nisiwatukulie wakati, lakini wasia wangu haswa kwa vijana kama mimi,
tupendeni kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupendeni kumsoma. Na wasia kwa mashehe zetu, tusomesheni Mtume. Tuna kiu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Apatao nafasi ya kumweleza Mtume jamanini, aitumie katika kumweleza Mtume. Una yako weka kikao, ite hiki kikao cha nini, lakini usitukue kikao cha Mtume ukaeleza mingineo. Tusitukue nafasi hii jamanini, ni haramu, wallahi ni haramu, tuidhulumu hizi jalsa, ikiwa jalsa kutazungumzwa ambayo kwamba hayahusiani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jalsa yatotaka kila mtu akitoka ana mizani ajipime. Huyu Mtume alivoelezwa, na mimi nadai ni mpenzi wa Mtume, ni na daraja gani baina mimi na huyu? Haya mahaba yangu yana ukweli gani katika mimi ninayodai mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atoke awe na risala ya kuwa yeye atajipima, ni kweli mimi nampenda na stahiki kusema mimi ni mpenzi wa Mtume. Lakini mtu atoke hata hajui yeye, ukimuuliza toka nini anasema hata tumezungumza mambo hata siyajui, anafungamana na fungamano gani? Kwani wewe toka kwenye hafla yenye fungamano gani? Natoka kwenye hafla yenye fungamano na Mtume. Kwa nini hafla ina fungamano na Mtume? Hakuelezewa Mtume. Wanawake, wanawake, na sisi ndo wasimamiaji wanawake. Wanawake hawakatazwi kutoka, lakini watoke kwa namna aloweka yeye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitokuwa mwanamke amekonda kwenye maulidi, hatokuwa mwanamke amekonda kwenye zafa na yeye ametoka buibui, haliangaliliki. Mapambo meipamba mapambo yote, na wewe mume makini, ni nini mwenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Musende mukamswalia Mtume na nyinyi huku mamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni afadhali keti ni majumbani, ni afadhali keti nyumbani shika tasbihi mswalie, kuliko utoke waambie haya ulenda kwa Mtume ni vile angekuwa enda kwa siwe atani kunene kwa nani utajaza wewe. Lakini enda kwa Mtume henda hali ile jenge kwa hendi kwa Mtume jamanini, na makosa ni yetu sisi. Ule utakuta ni mke wa mtu, ni binti ya mtu, ni ukhti ya mtu, wenyewe wako wapi? Kwa nini hatuna ghaira namna hiyo? Au kwamba twenda kwa Mtume Allah na kuendelea kwa hali yoyote, ah Mtume uko na sisi? Hakuna Mtume kuwa na sisi ikiwa kuna makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa hakubali, angalia wakati alipokuja Usama kumzungumzia Mtume kuhusu fulani amefanya makosa. Alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Usama asema wallahi nimetamani la ungekuwa sijazaliwa mimi, kwa ile hasira ilipokuwa ni kukhalifiwa shariatullah. Sharia Mwenyezi Mungu lazima itungwe kwa yoyote, na Mtume hawi radhi kuona sharia yake yavundwa. Kwa hiyo lazima tuwe na zimamu, tusipelekwe, tupelekwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limridhishalo Mtume tuwe mbele, lisomridhisha Mtume hakuna majali ya mujamala, kupakana pakana mafuta, la lizungumzwe kiusawa. Hata ikiwa ni jambo la khalifu lielezewe, hili la khalifu ndio tutaka watu wahudhurie kwa wingi, tutaka watu waje kwa shime, lakini kwa namna ambayo kwamba tukitoka kweli Mtume ametutakabali. Tuweza kuhudhuria jalsa na yasi hudhurie, kwa sababu yapatikanayo hayawezi kuhudhuria. Wewe fikiria hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ataridhia aje kwenye kikao chake, kikao chake kuna mukhalafa? Hakuna kikao cha Mtume ambacho mwenyewe hahudhurii, ni wewe kumshuhudia na wewe usimshuhudie. La mwisho nikimalizia jamanini, hivi vikao ni vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuvipeni haki yake. Kivipi? Wallahi vikao vyetu vakosa khushu. Ni kama mimi sina istishaar kwamba mimi nimekuja kwenye maulidi ya nani. Wewe huwezi kwenda kotini ukaketi kotini na simu, waweza? Lakini kwa nini kwenye vikao vya Mtume kila mmoja ajishughulishe na simu, ajishughulishe na hili, ajishughulishe na hili? Kwa nini hatuna ile hudhur kuhisi kwamba sisi tuko kwenye kikao cha Mtume na Mtume lazima uko kwenye kikao chake? Huu ni mkutano wa Mtume. Ukiweka wewe kwa nia safi lazima yeye ahudhurie. Ikiwa aloweka hakuwa na nia safi, wewe mwenye kuhudhuria ukiwa na nia safi lazima utamhisi kwamba yeye amehudhuria. Lakini wewe umehudhuria na hapo hapo ndo unataka kuwasiliana na aloko kule, muamalizana communication. Wewe uko kwenye kikao za gawanywa baraka za Mtume, wewe unataka baraka za ule unaye communicate na wewe. Muda maalum umeamua kuja, udkhulu fi silmi kafa. Kuja kwenye maulidi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa kwenye maulidi. Idha kunta fi amrin fakum fihi. Ukiwa kwenye jambo hakikisha, na waomba tafadhalini, wallahi utasikitika. Vikao vingi wetu vakosa rauna kile utamu ya kuwa watu wewe wahisi uko mbele ya hadhara ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
walioweka kikao kama hichi Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi tulohudhuria, tumehudhuria kwa nia tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu atukidhie nia zetu. Atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu alayhi.